bustani mimi ninajijua na ninajifahamu vizuri, siwezi kuwa mimi nimekuwa na comment kule unless simu yangu kama ni usiku labda nimelala, my sisters wote wawili na mtoto wangu wana password yangu, unless mtu aliingia pale akawa na comment na nimepiga simu sahi nimehakikisha nimejua ni nani, ni my sister alikuwa na comment naye na nikamwambia ni kunidhalilisha, hizo sio vizuri. Baadaye alafu Panisha akanielezea mpaka vile umesema mimi ndio nilikuwa top gifter kwa Rumesa jana akikukanana. Kwa hivyo yeye haoni haya ya mtua. Subiri kwanza. Mimi ndio nimekuambia hiyo. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwa hivyo yeye pia hii ya Geoffrey sisi tunadhalilisha Empire na hatuonyeshi nini mzuri. Na nikakwambia ni vizuri, ni kweli. Mimi sioni ikiwa vizuri kufanya hivyo, at the end of it all ni kitu tunadhalilisha. Ukaniambia ya kwamba mimi nataka tuongee tukiwa watatu jusielewi ni nini naendelea, na mimi pia mimi sitaki unafiki sasa penye nimefika. Hata hivi ndio nitamwambia King. King anaingia ofisini baada ya some minute ya some time leo. Tanisha, umeniambia Boskan amekuwa anachunguza live zote. King ni kama haonekani kwa TikTok. Ni kama ni mimi niko na account, inasemekana mimi ndio niko na account. Boskan amechunguza akakwambia mimi ndio niko na account na King. Nikakuuliza Panisha, kweli King atakuwa na ati mpaka ati mwenye nafanya macho yangu inaonyesha ni Boskan amekwambia inaonyesha ni mimi niko na account. Sio sio King ako. Nikakuuliza Panisha, for sure wewe unajua King vizuri. Akiwa na account yake, akiwa hapo busy, akiwa hasikii vizuri, unamjua vizuri. Sasa mimi ni jana Boskan amesema Empire inaliingiwa na mwanamke. Mwanamke ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio kila decision usipani wote ni mimi nimechukua wa Empire. Na Panisha mnajua vizuri hivyo mnaongea mimi. Hakuna kitu chochote nitawahi kuongea. Hakuna kitu chochote nitawahi kuongea kama hakijatoka kwa mdomo wa King. Mimi sifanyagi kitu King hajaniambia. You know that very well. Kwa hivyo mimi nimechukua usukani wa Empire. Kwa hivyo mimi ndio nimekuwa Empire. Okay. Hii mambo yote Boskan alikuambia jana na nikauliza, na mimi nikakuuliza Panisha jana, ukiniambia venye Boskan ana believe ati mimi nilete King kama hata ni accountant na nipa tukuje kwako tukuje kwangu, unakumbuka maneno uliyoniambia Panisha? Mimi si wadanganyi, sitaki ongea yote Shiro, ongea yote. Mimi na behave vipi? Nitaongea, sitaki udhalilisho wote. Yes. Panisha, ukiniambia tufanye meeting mimi na wewe na King, Panisha, mimi sasa sitaki unafiki. Kama hivi ndivyo mlivyofanya royal family, mjue mimi si hiyo type. Sasa mimi na behave vipi Shiro? Sasa mimi na behave na sikuki huyu mnafiki. Nimeona ngoja zungumza. Na mgift Rumesa nini? Okay. Shiro. Ushamaliza kuzungumza. Shiro, subiri kwanza. Okay. Umeshaongea kuongea hapo. Unasema mpaka mimi the way na behave kwa mpaka mmeamua kwamba mimi nikae pembeni, yani ni maneno ambayo nikikunukuu Panisha ndo anakuambia kwamba mimi na behave vibaya, kwa hiyo King sio aende wapi huko arudi huko mbaki peke yenu. Haya ni mimi sikuwepo, ni mambo ambayo mmeongea. Unukuu vizuri, unukuu ile swala ali tulifahamu vizuri hiyo point. Pointi ni kwamba anasema Shiro anasema kwamba the way Boskan anavyo behave ina maana ulimwambia nani Shiro, mrudie hapo vizuri, unajua tuambie tutaongea yote ya ukweli tukenjiani. Mwambie niko kwa meeting, unaweza niachie nimalizane na mimi maneno niende pahali ni nini kutoke yangu tuongee vizuri. Yaani please ya maneno tuyamalize sasa hivi. Tuyamalize kwa sababu ukiondoka ni kama umezungumza peke yako. Hakuna mtu mwingine ambaye amezungumza. Acha tuyamalize tu Shiro. Vumilia kidogo. Kwa sababu kama Shiro venye wewe amekukera, pia mimi amenikera, so lazima mimi pia nizungumze. Okay. Kama uondoka hapa, hakuna kitu tumesolve. Okay, sasa hapo sasa ina maana mimi pia kulikuwa kuna mali naelekea. Nimesimama ili nimalize ama neno, nikasema neno madogo. Yeah. Na sasa mimi siogopi mtu yote hapa nitasema ukweli. Sawa. Sawa. Boskan mimi nimesema anaozungumza udada ya maneno. Sijas nimesema
kwanza kuhusu Rumesa, kwamba wewe kwenda kumgifti, sitomgifta kwa Rumesa. Mimi nilisema, sijasema mimi ndo nimesema kwamba wewe nitomgifta. Mimi ndo, mimi ndo nimesema. Wewe ongea then mimi utanipa mic ukimaliza. Sasa, na nukuu maneno yake aliyoyasema. Kwanza kuhusu Boskani na Vobievu, sijasema kwamba Boskani sisi tukutenge, tukae kando. Mimi na insist kama kusema kumbuka tulipozungumza mimi na wewe, ukasema hakuna communication. Hakuna communication, mimi kama insist. Hata Shiroji nilimwambia. Shiroji, wewe alimalize, sio nizungumza naye. Okay. Mimi kama insist Shiroji namwambia. Sio kila mtu anaweza silent treatment ya nani? Ya Kiruso. Hiyo kunyamazaje bila kuzungumza na mtu. Watu wengine hawataelewa ni nini anawaza ama nini inaendelea. Hiyo nilikuwa na kwenye, hiyo nilikwambia namba 1. Nikakwambia Boskani, anakuzungumza, mimi ni mtu mzima, na kweli Boskani ulikuwa wewe, unavobehave, si kama unawasiliana uelewi nini endelea, ama ni urongo, ulikuwa uelewi, mimi hivyo nilikwambia Boskani anavobehave. Fungua comment Zamzam. Is that true or false? Hivyo ndivyo ulivyosema. Na namuuliza Boskani, ulikuwa uelewi, ilikuwa hivyo, is that true or false? Mimi nazungumza nimwambia yeye kulingana tulivyozungumza mimi na wewe. Na kumwambia yeye si kwamba alikuwa anamwambia kama unafiki. Ni kumwambia ili sote tuelewe ni nini inaendelea ama ni nini inaendelea. Sasa mambo ya kunitenga hapo. Kwa kusema mambo ya kunitenga hapo sasa nikae pembeni, yani vikao vikakae watu watatu. Nani alisema tukutenge? Hiyo kukutenga mkitaka. Moderator, please fungua comment. Hapa watu wajimwaimwae, watu waandike, watu as long as mtu anishambulie mimi, wacha watu waandike wanavyoviandika please. Asante, fungua comment. Mimi nilinena nisema kwa tukae pembeni, ila mimi nilikuwa nasema tukaeni tuzungumze kila siku, siseme mimi mwambie Shiro, mimi siseme kila siku tukaeni tuzungumze sote. Mimi nimesema tukutane Mungu. Anisha uliniambia tufanye meeting yangu mimi wewe na King. Na muogopa Mungu naweza chukua Biblia. Mimi King anasema hivyo. Mimi si mtu muongo na mimi sidanganyangi. Kwa hiyo nitashika msafu na nitakataa kwa mbele ya Mungu. Nimesema tukaeni chini Boskani haelewi. Sasa tukaeni chini sote ama siseme hivyo. Wewe nichukue mic. Sikiza angalia. Wacha nimalize. Bado kuna maswali mengi sijajibu. Ya kuhusu kwamba wewe mshirongo ingia, waingia kwenye live sio King. Shirongo wewe ndio ingia kwenye live. Mimi sikumwambia Boskani, lakini Boskani aliniambia. Amechunguza ni nini? Kweli mwanangu. Ni kweli na mimi pia nasema pia sikumwambia Boskani. Mimi pia nasema ni wewe kweli waingia. Wacha yeye kuniambia. Mimi pia nasema kivipi? Baada ya Boskani kuniambia mimi nikamwambia sidhani kwa sababu sikutaka unafiki. Lakini mimi pia najua ni wewe ndio waingia. Kivipi? Jana alinini Boskani aliponiambia nikasema nikapuuzia. Lakini mimi mwenyewe kuthibitisha. Nilikupigia simu Shiro. Tuko live. Namba yako ndio inaingia ikaenda pause mara mbili. Kwa nini sisi ni wajinga bwana? Sasa hivi kitu kutuficha. Sasa tuongee na kweli. Boskani mwenyewe ananiambia. Ngoja Boskani ananiambia. Lakini sikutaka nafiki. Ukiambia mimi ni nafiki, si nafiki. Boskani ananiambia muulize. Boskani uliponiambia kwamba huyu dada ndio yeingia, nilikujibu nini? Mwogope Mungu. Nilikujibu nini? Ni chukue mic, hawa unasubiri akujibu. Mimi ni subiri jibu ndio tuendelee. Boskani, Panisha, hata kuna siku muliona Panisha alipiga simu akishuku mimi ndio niko na live ya na nini ya King. Panisha lazima apige simu, hiyo hata King anajua. Na mimi nikiwa ni yenye wakati naweza kutumia simu ya King kuingia live, ninakuanga ofisini na tuko na King, na King akiwa na familia yake hata kwa ofisi tukue live, ananiambia ni account yake mimi ninaiweka
na sikatai, lakini kwenda kwa account zengine, kuja kwangu, kwenda kwa bustani, kwenda kwa nani, hiyo king ni yeye huenda na account zake, sio mimi. Alafu lengine bustani lengine ile siku nikakwambia mchale za jiro kiji waliambia leo nakwambia mnasema kwa hizo shika mwana msafu sisi roho la nani shika kaja kukwambia wewe kwamba mimi nini sababu nilikulaumu na kuja kuchukua mic hapo nile kuuliza king nilimuuliza kwa sababu wewe unasema kwambia bustani majibu simnipe mic sasa, simmeshaongea yenu nyinyi wote, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo natupwa kwenye under the bus, yeye natupwa katika naingia kwenye maji ambayo sijui nilichao. Sijakutuma under the bus, nazungumza kulingana na ilivyo. Sasa mimi ipo hivi, ngoja nichukue mic kwanza. Tayari mmeshazungumza kwa zungumza, lakini at end of the day ukisikia mazungumzo yako, ukisikiza na mazungumzo ya Shiro, mwisho wa siku mimi ndo nipo kwenye maji ya ninaelea. Ngoja nieleze kitu kimoja hapa. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni tukianza mambo ya jana. Hakuna mkisema kwamba the way ninavyo behave, sijui na behave vipi ambapo nashindwa hata kunipigia simu kuniambia boskani unachokifanya hivi ndivyo sivyo. Mbali na yote ambayo yanaendelea, sisi wote ni watu wazima, hakuna yani ni watu wazima, tuna familia kwa ujumla. Ushaona? Hakuna kitu ambacho mimi nakichukia upande wangu mimi. Kama kupita pembeni nikizungumza neno lazima nilirudie kama nilivyonisema, kwa sababu ninakuwa na uhakika nalo. Kwa upande ambao ulotokea jana Mwakio aliongea sana, tena hajaanza jana, alianza tangu juzi. Baada ya kuongea aliongea, nikaja nikakufuata, nikamfuata Shiro nikamwambia communication. Hapa Mwakio alikuwa akiongea vitu ambavyo unaviona ni ukweli, nikiwafuata wao wananizungusha. Sikiza kwa makini nawaambia hapa. Tukiwa wote kwenye grupu ya pamoja mpaka jana panisha juzi, sio ni jana, ukatoka kwenye na ukasema kwamba neti inakusumbua. Mimi pia nikilalamika kwamba communication iko very very bad na ndio kila kitu. Na sikuwepo mimi ndo sielewe. Subiri kwanza nimalize statement yangu, nisikilize uzuri hapo. Sasa katika haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika, ilikuwa natusiwa mara kwa mara, la end of the day nashindwa kujibu mashambulizi kwa kuprotect nini empire, na empire ni ya watu wengi, lakini muhusika mkuu ni mmoja ambaye ni King Rosso. So najaribu kujiziwia kadi niwezavyo. Si kwamba sijui kushambuliana, najua sana, lakini kuna muda mwingine lazima ukae kimya. Sasa basi, juzi mlishasema kwamba, nakumbuka kwenye kauli mbiu yetu sisi wote tulikubaliana kwamba empire, kwa kauli ya King Rosso, empire lazima itakuwa neutral, which is ni vizuri, na ikiwa neutral lazima tutue mbali na vita za watu. Sasa basi, nimekuona leo nikiwa live kwangu, watu wanaandika Punisher amefanya nini? Wakaandika waviandika kwamba Punisher anamgift kwa sababu Jofrey leo amemtukana Nyako sana. Mpaka mimi alikuja alinitumia co-host, nikauliza watu pale kwangu, je, nini co-host? Watu wangu wakanambia boskani, don't do that, endelea kuzoom lakini usimkohosti huyu jamaa, kwa sababu mwisho wa siku utaonekana nyinyi wewe na yeye lenu ni nini? Lenu ni moja. Na kweli sikufanya hivyo. Sasa watu wanasemaje ikiwa nyinyi empire
Nasema muko neutral. Inakuwaje leo Punisher ana gift, anamgifti Geoffrey akiwa anamtusi Nyako? Ina maana ana support kile ambacho kilichopo pale? Sikuamini mpaka nikaingia huko kwa Geoffrey kuja kwa kuthibitisha. Nilivyothibitisha nikabaki tu napiga mdomo, na itakuwaje, kitu gani kinaendelea hapa? Nikakumbuka kwamba hata kipindi cha Peter Kiwi pale, ile comment ndio kitu ambacho kilimuuma Nyako, ukiangalia alivyokuwa na address hiyo issue yake kwa uchungu. Nikakwambia Punisher, uzuri Punisher ulicheza kama wewe ukanitumia vitu ambavyo vinaendelea wapi kwa Mwakio. Mimi sikona mzumu Mwakio. Wanasema bwana umenitumia hizo screenshot, nimeziona. Ukaniambia bwana Boskani usijali hao, mimi najua nikatulia. Baadaye ukajoin live yangu, ulivyojoin pale siku, kama mtu ambaye nakulinda, sikutaka kuongea kitu hii ambayo nimekuambia behind the tent, kwa sababu ingeleta maneno mengine, tungewapa watu maneno ya kuongea. Nikakwambia Punisher mute, nikupigie pembeni nikueleze kosa ni nini. Nikakupigia nikwambia Punisher, tulishasema Empire ni nani, ni neutral. How come leo unaenda kugifti ambapo Nyako anatusiwa? End of the day itaonekana bado una kinyongo na yeye, bado kuna shida. Na nikiwakumbusha pia, si bure live goal iko hapo, watu kwa guest lazima pia pachangamke. So mnasikiliza chai tu. Punisher, ulikubali yote ambao nimekuambia, ukasema ni kweli Boskani nimekosea, umesema hivyo, lakini ukanambia unalilaumu mimi. Mbona jana Rumais alikuwa akimtusi Nyako na mtu ambaye alikuwa akimgift ni Shiro? Nikastuka nikaambia Shiro huyu alikuwa kwamba, ukanambia yes. Nikasema okay, subiri Shiro, subiri. Nikakwambia ikiwa hapo hapo ni kama wewe nani Shiro ulikuwa kwa Rumaisa ukimgifta kitu Sinyako, nikapiga dot. Nikakumbuka kwamba mbona mimi nimeona kwa Kunis wakimzungumzia Lady J, ukiandika charaza Shiro, ukiandika charaza sio namna. Nikamwambia Punisher, mnanichanganya, Shiro anaandika hivi, si mmeshasema tuko neutral ambao ni Empire? Shiro anaandika maneno kama haya kwa platform ambao ni ya watu, mambo ambayo yanaonekana kabisa sisi tuko upande fulani, na wewe pia unafanya hivi, unatuchanganya. Nimekuambia hiyo kitu. Sasa basi, baada ya yote tumepumzika, asubuhi ya leo ananitafuta nani? Ananitafuta Shiro, anaambia Boskani, what's going on? Hapo hapo nikaambia nipigie Shiro, ananiambia bwana, ulimpigia Punisher simu ukamweleza namna maswala ya King Rosso ana yeye ndo nani, Shiro ndo anaingia kwenye account. Ni kweli nimeongea, nimeatoa kwa nani? Kwa Mwakio. The way nilivyoatoa kwa Mwakio ni kweli, pia nimekuambia Punisher, siwezi kuyakataa. Nimekuambia hivyo bila kupepesa, yani nimeatoa kwa Mwakio nikakuletea kama yalivyo, yani. Na hapa pia umeathibitisha kwamba we mwenyewe unasema kwamba inawezekana ni kweli, kwa sababu umejaribu kupiga sui namba, then mwisho wa siku akaunti simu ya nani ya Shiro ndio inafanyaje, ina freeze. Sasa hapo Allahu ya'lamu zaidi, yani. Sasa jambo ambalo namalizi, ngoja nimalize. Ngoja Boskani, mimi unaniambia kwa hiyo ujaangalia hata akijibu message, nikajaribu sana kutaja kitu kikweli kwa sababu nilikuwa si concentrate hapa. Ni ndivyo nilivyopokea kutoka kwa Mwakio akiongea, ndivyo nilivyokuletea wewe, yani hivyo hivyo. Sasa mimi hakuna kitu nilichobadilisha hapo. Sijuaje kupepe. Niko na swali. Ngoje nimalize. Sema mimi ndio nimechukua ushukani kama mwanamke. Subiri hapo, nakuja hapo. Subiri namaliza. Maiki iko kwangu mimi. Mimi nikizungumza jambo huwa sipepesi, kwa sababu lazima nirudie kama nilivyo, yani. Hapo hapo Mwakio anasema, mkiangalia vizuri Empire inaendeshwa na nani? Na Shiro ambaye ni PA. Alikuwa anakuita PA, kuita jina.
True. Hivyo hivyo nikachukua nikamuletea nani pale nikamwambia mbona wanasema kwamba nani PA PA nani si nani si Shiro yeye ndo anatupelekesha yeye ndo anatuendesha hivyo hivyo namna ilivyo yani. Swali likaja hapo. Kwamba hilo swali Bustani kuthibitisha hilo swali alokuwa akiniambia. Swali likaja. Si unaona kwamba Shiro ndio anatuzungumzi lakini Shiro ndio anayekuja kutupatia habari zote na kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu ukiangalia dot ukiangalia maneno ya nje namna na wanavyoyaongea huko nje kama mtu mzima ukiunganisha dots unapata kuna kitu unakipata. Sasa kile kuja kumshangaza ni kitu kimoja. Gari yako inaumiza. Kitu kinakuja kunishangaza kitu kimoja kinakuja kunishangaza sana kuniumiza katika haya mambo yote haya. Mwisho wa siku mimi nakuja kuonekana yani nakuja niko under the bus kwa sababu end of the day mpaka mnapanga kwamba mkaongee pembeni mnitengi na maana mimi nimekuwa ni shida tatizo bila mimi kujijua jambo la kwanza hilo pembeni subiri pembeni tafadhali subiri pembeni subiri nimalize subiri nimalize tutaongea tunataka tuongee tu yaisha hii ni tatizo hii ya kwanza hii na kitu na jambo nyingine Shiro ameuliza amekuja kiniambia kwamba hiyo kitu yeye hajaenda kwa kuni si hajaandika chochote. Nimechukua proof zote nimempa za na maneno haya yote baada haya nitawaeleza vizuri ngoja recording ishe. Shiro alituruka futi 70 hajatukana hajaongelea Lady J hajaongelea Nyako huko kwa kuni sina matusi. Alikataka tukatu mpaka nilivompa proof akaanza kuruka kiesu Yesu akawa mpole kama ilionyeshwa na mvua. Sikiliza hapa. Alikuwa akiandika pale. Uzuri yeye mwenyewe ameprove kwamba inawezekana si yeye ni dada yake. Sasa lakini account ni ya kwake. Mimi sijui. Sasa kosa langu mimi ambalo nimewakosea nyinyi wote wawili. Iwe ni Shiro na Panisha. Kosa langu mimi ni nini? Mbona mshwa siku mimi ndo nalikuwa kwenye mzigo ambao sielewi? Mpaka Panisha. Panisha mpaka unamwambia Shiro alet mimi na behave vibaya alete account sio na mnaja ije mkakae huko mimi yani kiufupi wewe mimi natengwa ni kitu gani kinaendelea mwisho ya statement tunasema kwamba behave vibaya angalia anavyo behave kwenye kipi kwamba una shauku kulingana na mambo yanavyokwenda nataka kuuliza kabla tuendelea. Kuzi nimeona hapa labda kuna wenye hii maneno kulingana na venye mnasema mnaonelea. Panisha account ya Naima ni ya nani? Account ya Naima na account ya Banis ni sudu za nani? Kuzi niko na screenshot nyingi sana. Huyo Naima nilimuona mimi kwa Rumeisa sikuingia na account yangu. Niliingia na nikatoka ukisema mimi nilikuwa na gift. Account ya Naima ilikuwa inasisitiza sana. Inasisitiza mcharaze jailo hiyo account sudo hiyo sudo si yako level 17 gifting level 17 uliniambia uko na account ya sudo level 17 ya gifting hiyo ndio ninayo sudo lakini Panisha anataka mimi wajua na sasa hapa naponichanganya Panisha na utakuja kueleza jana hapo ulisema hauna sudo lakini kwa huko pia inasemeka hizi mambo hizi nyinyi niliwajua mapema subiri kwanza subiri Shiro amalize tusikie ngoja tusikilize account ya Banis yenye inaandika mambo fanifani mpaka ya Empire wakati ilikuja kwa Sialo wewe ulipokuja ukarequest kwa Sialo akampandisha Jailo hiyo account ya Banis ikaandika mbona umeondoka after ex wako amekuja hii account ya Banis ni sudo ya nani Panisha sijui kwa nini mimi nizunguka na sudo mimi huandika na account yangu mahali mimi huandika na account yangu kwa nini hivi achukua ushukani wake mimi kama ni live ya jana mimi tulikuwa na King ofisini na nikaambia Panisha King alisema weka music account yake itaenda live Panisha nilikwambia hivyo na King akaniambia juu alikuwa na idea yake
Unanipigia mpaka unanipigia ndio prove ndio mimi niko na account ya King, unaambia watu ndio mimi ndio na account ya King, na unajua vizuri. Mimi naambia watu, nenda naambia watu basi, ndio mimi najitoa kwa gari, unajua wewe kuchukua mwanangu mwanzo ni sababu hizo. Basi ngalia, mimi najitoa. Ngalia, mimi najitoa na acha nini? Mimi sina haja. Kwa sababu sema mimi ndio naambia watu. Mimi nakwambia wewe boss, mimi nakwambia hivyo. Mimi nakwambia hivyo, nilikwambia mama wewe ndio naambia. Ah, mimi nicho kiongea, nimesha kiongea hapa sasa, na nimearumbia kama yalivyo. Sasa mwisho wa siku ngoja ni waulize swali. Kumbuka hapa katika maeneo, nitakuja kueleza baadaye, ni wavute kidogo yani. Hapa tayari nishaambiwa namna panisha ni mbaya. Hata kama Punisher anasema ukweli pale, nilikuwa namkandamiza. Ukisikia vizuri, kuna namna nilikuwa namkandamiza Punisher. But all in all, makosa walifanya wote, na Punisher akasema Boskani, sijafanya peke yangu, tulikuwa wote na huyu mwanamke. Unaniumiza zaidi yani. Na kosa kubwa ambalo mimi nilimwachukiza watu wa Empire, walikuwa wakinituma, Pita wewe ni shahidi, unakataa lakini pia nina evidence. Nifunge safari nikamkanyage nyako. Walisema tukamkanyage nyako. Hiyo kazi ukaifanya wewe, mimi nikakaa pembeni, na hiyo wakasema huyu Boskani roho yake iko wapi? Yupo kwa watu wa gugu huko, hawezi kumkanyaga nyako. Mpaka siku nyako alinikanyaga zaidi na zaidi, tarehe moja 2024. Nikapigiwa simu kama marehemu nakata roho. Simu zinaita papa, ni nini inaendelea jamani? Eti nyako anakutukana. Nyako anatutusi, usipomtusi leo kiumane. Ni nini? Nyakuwa janza kunitusi leo wala jana. Ndo siku ile ambayo nilikuja nikamkanyaga kisawasawa. By fire, bunduki ilikuwa kichwani hapa. Utafanya ufanyi. Afu mnakuja kutangazia hapa mnapenda amani. Amani gani mnapenda yani? Ni kweli sikuwa nafanya mnachokitaka nyinyi, kwa sababu mimi ni maarufu kwenye mitandao mingine, lakini hii TikTok mbali na yote alilipokea ni mtu mmoja. Watu tunagombana, tunapatana, maisha ni safari ndefu. Na ukigombana na mtu lazima mgombane na akae mbali na ukae mbali, muheshimiane. So kitendo cha mimi cha kutomkanyaga nyako ilikuwa inaharibu mambo. Anyway, endelea kucheza hii kitu. Sasa mwisho wa siku, mbona kama mimi ndo makosa yani, mambo yote mmeongea, mambo mengi ukiangalia Punisher na Shiro, mambo mengi yanaangukia upande wenu mimi kwenu nyinyi, mimi nimebaki niko pembeni kama yani kama yatima. Unasema Boskani, mimi najitoa, mimi naachia nyinyi niendelee. Mimi najitoa, mimi ndo najitoa sio unafiki. Ndio nasema hivyo, acha mimi nijitoe, unafiki utakuwa kula tena. Sasa Punisher, na wewe ukisema kwamba unatuachia sisi, wakati mwisho wa siku mimi ndo naonekana, mimi ndo naonewa katika nyinyi wawili, kwa katika maongezi yenu mimi kwa sababu mimi ngalia kama asema mimi nimepiga simu kumjaribu, kwa nini najua mangapi ambao najua mbona sizungumzi. Mimi kukupigia simu sio kuthibitisha. Ni baada Boskani ananiambia, alinikasema kwa nini haya maneno anazungumza ni kweli? But mimi nimekuambia nani akiwa haiko live Punisher. Huyu nani Shiro alikuwa haiko live, ilikuwa too late usiku. Nazungumza hiyo kupiga simu sio kupiga simu kwa sababu ati alikuwa anamwangalia. Lakini ilinijia sasa baadaye kuniambia nimejua. Kudhibitisha. No, sorry. Nakumbuka sasa. Unasema Punisher. Umesema hivyo. Stop kidogo DJ. Na hapa mkumbuke kwamba Rosso mwenyewe aliwahi kutamka tukiwa watu wanne kwenye simu. Akasema hiyo jana niliongea, watu leo mmepiga vita. Nafikiri hapa nimeicheza mmesikia. Rosso aliwahi kusema anataka Empire. Mbona Magi? Mimi nimeblock Magi saa ngapi? Wewe mwacheni kuleta mambo yenu. Magi kwanza ni nani? Rosso alisema Empire lazima iwe neutral. Lakini kilichokuja kunishangaza mimi hapa kani otisi. Ni kitu hichi kimoja. Punisher alikuwa akienda kwa Pita. Pita kimcharaza nyako. Pita pia alikuwa ni ndo kazi. Hiyo kazi nyako, kipindi kio nyako anaanza kumtukana Rosso mara kwa mara. Kwa hiyo mimi na Pita tuko pale, tumeletwa kwamba nyako akifungua mdomo tu, si tunaenda naye. Sasa mimi nikaangalia mbali, nikaona sasa mimi nikapigana na nyako tena. Issue ni Pita kama mnavyomjua kana kanyaga kukanyaga. Sasa namuona Punisher naye anaenda kucomment pale chini na kutuma gift.
hiyo baada na Peter ameshaondoka, ilikuwa inanitrigger sana. Sasa hii empire ni neutral au empire ni kikundi cha weza au kikundi cha kupigana vita? Mbona ni watu behind, kwenye macho tunaonekana ni watu wema, ni watu ambao hatupendi maneno, ni watu tunapenda mziki na kuenjoy, but behind the tent kuna vitu ambavyo si vizuri vinapangwa. Haya, usiku wa manane na mkakuswali, na mkuta huyu mwanamke ambaye ni Shiro yuko huko anamtukana Nyako, anatukana ile DJ na Kiparangoto. Nikajuza empire ni kitu gani hiki? Ikiwa wakubwa wa empire ni hawa, mimi, yeye na huyu, King hayupo hapo, kitu gani kinaendelea? Nilivyomfuata nani Shiro kumuuliza, aliniruka ki Petro, ki Yesu Yesu, ki Yuda Yuda. Shiro aliniruka ki Yesu Yesu, ki Petro Petro, ki Yuda Yuda. Boskani unanisingizia mimi jana, mimi simu yangu kwanza imezima, sijachaji, sijapatikana kwa platform aina yoyote. Mimi naye ni nani? Siongeagi kitu bila evidence. Nikachukua evidence nikampiga usoni pap. Alivoziona akabaki kama hivi, mdomo wazi, akaanza kutetemeka. Akatetemeka, akabadilisha maneno, utakuja kusikia kwenye nia inaokuja, akisema huyu sio mimi, huyu ni sister yangu, labda nilala, akaamka akaingia kwenye akaunti yangu. Wacheni unafiki, wacheni unafiki. Ndio ule msemo, tunatangaza amani huko tumejivisha mapanga, tunatangaza amani mbele za watu. Watu ndio maana nikakwambia kuna watu wamesema ni njai na wasumbua, sina namna gani. My friend, mimi njai nisumbui, pesa haina kikomo hata kidogo. Pesa inapendwa, pesa ni sabuni ya roho kwa kila mtu. Ah, kuna mtu umesikia, nafanya kazi na biashara zangu na kila kitu, nimeridhika na maisha hivi. Hata ukiniangalia nikija kwa kamera hapa, hopefully unaonyesha kabisa huyu kijana ni sio kijana, mimi nimezeeka by the way, nimejipanga, niko kivyangu yani. But ile kutomjua mtu, mtatafuta matusi na vitu vingine ambavyo mtavizungumzia ili mradi achafuke. Ile kutomjua mtu, mtatafuta matusi na vitu. Na ndio maana tulivyofunga safari kwenda upande mwingine kutangaza amani, peace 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 peace. Niliwaambia, nilikaja hapa nikafungua platform kuzungumzia masuala ya amani, baadaye nikapigiwa simu, Boskani funga hiyo live, yani hiyo control, funga live twende sehemu fulani, funga live, funga live. Yani kiongea kitu kidogo, mimi sijui kama watu wako hapa, napata message kwa WhatsApp, yani sina raha. Because of what? Because of power of money. Ulisikia wapi pesa iliwahi kumridhisha mtu yani? Na ndio maana kwa mfano watu watazunguka sehemu nyingi ambazo platform zao ni kubwa. Nyakosi yule pale, siongei kwa ubaya au kumzungumzia mtu uongo, Nyakosi yuko pale, alikuwa kicharaza, akimwona tu Rosso anaingia, Nyakwa ananywea. Yani kama alikuwa anacharaza anapungua, yani kunyenyekea. Ndio kunyenyekea pesa inavyokuwa, lazima unyenyekee, na hiyo ndio power. So watatumika watu wengine ambao watatumia nguvu zao kuongea, lakini kuna power ya pesa pia. Niwahakikishie kurudia tena, hakuna live ya aina yoyote Kingi anaingiaga eti ndo anaingia muda huo. Hapana, ni uongo, si kwa ubaya lakini uongo. Anakuepo hapo hapo, but at end of the day ndo anakuja kufly pale na account yake, lakini alikuepo, anajua kinachoendelea. Na hiyo inaitwa vipi? Yani kama kuwa nani akili zenu yani. Na mkishaona nyote lazima mpige kelele, Kingi ameingia, mnaanza kupraise kama Mungu. Hivyo ndio kinachomfurahisha yani. Inakuwa ni mind control. Huo ndo ukweli. So hauwezi kufanya kitu chako kwa amani, kwa sababu uko anda ya mtu, na atatumia ile njia kwa sababu kuna kitu unakihitaji kwake.
Sawa. Huko part 5, huko na part 4, kitaumana. Baada ya kuona mambo yanaenda mrama huku na huku, kwanza haijamaliza. Ngoja nitaongea baadaye, inakaribia kumaliza, twende nani huko. Kuna birthday yes. Ndio ndio. Sisi miashirika. Sivyo mwendo. Sikiza nikwambia. Hiyo ni thibitisho nimeninyia baada. Mimi nikupigia simu. Kama mnataka kunizungumzia nizungumzieni baadaye tafadhalini. Mimi nimalize kazi zangu niende nyumbani. Mimi nitakwambia hivi. Mimi nimeona nishaelewa shule iko. Sasa mimi nataka mnani tuzungumzeni. Mimi nimejitoa kwambia sasa mimi nimejitoa. Empire mimi nimetoka. Mimi ndo mnafiki wote nilikuwa na rafiki wangu kando. Iendelee. Process. Sasa mbona unakuwa sasa mbona hapo panisha unakuwa kama wewe ndio victim? Mimi ndio victim katika nyinyi wote mwongezeni. Hapo kwa skip point ile chura anasema. Chura anasema nini? Kwamba mimi ndio nimeona makali nilikiambia watu kwamba yeye ndio yaingia. Mimi nakwambia mchoma hiyo. Victim katika mambo. Hapo hapo kabla sijama. Unajua lazima nikumbuke baadhi ya vitu yani. Hapo hapo. Sinyako naye kwa ile list yupo. Mtakuja kujua ni vitu gani Nyako vilivyozungumzwa kumuhusu yeye. Kuna kitu gani kilichotokea? Mpaka kwa nini Nyako hakupewa pesa yake yote? Alikuwa apewe 1.5, akapewa 1.2. 300k ikabaki kando. Mpaka leo haijawahi kutoka. Nitawaeleza. Kwa nini Nyako akisema nadai pia naye anadai? Katika maongezi yote ambayo nimeasikia hapa, Punisher mimi ndo nimeachwa yatima. Hapa katikati ya maongezi yako na Shiro, ina maana maongezi ambayo yameongeleka kuna siri nyingi ambazo nilikuwa hata sielewi, ushaona? Mpaka mimi yani mimi ndo victim namba moja sasa. Sasa wewe ukisema unasema unajitoa wakati bado mambo tumekuja hapa tuongee tuongee kama watu wazima kwa sababu shwa siku. Unajua angalia, boskani, hii unajua ulinipigia simu. Nilikupigia nikikulaumu, nilikupigia nikikulaumu. Unasema mimi ndio nilikuwa top guest wa Rumisa. Uliniona kwa Rumisa tafadhali? No, hiyo nadhani unasema kunielewa vizuri. No, nasema labda unasema kunielewa vizuri hapo. No, kama mtataka meeting nyingine mtaniambia nikiwa kwa nyumba. Saa hii nimalize kile nafanya niende nyumbani tafadhali. Mimi as long as hapa sasa ndo nimeshaelewa kweli. Yaani kwa upande wangu mimi nimebaki kwa yatima mpaka mnapanga namna ya kunitenga. Mimi sijui, sijajua Shiro sije kukosa. Subiri kwanza. Hiyo pointi ya kukuta, hiyo pointi hiyo. Subiri. Mimi nitokemba. Hiyo natoka. Hapana. Subiri kwanza. Hiyo sio unasema Boskani kwamba mimi ni tumesema tumtenge. Mimi nimekwambia wewe kwamba unamwambia Boskani. Hebu sikizeni. Sio unazungumza. Panisha, nilisema pale uliponiambia tufanye grupi yangu mimi wewe na King watatu Boskani. Eh? Hivyo ndivyo nimesema. Sikusema tulisema utenge. Na wakati Panisha, sikiza vizuri. Wakati tukisema tufanye grupi ya Shiro na King na Panisha bila Boskani, hivyo nimemaanisha nini? Ndio kulitenga huko, maana yake ni kunitenga. Ndina kutenga na hivyo ndivyo unavyosema. Ni uongo, hata niko na hata ile message ulioniandikia hivyo si niko na hiyo screenshot. Panisha ni nini? Naomba utume hiyo screenshot repeat to tafsiri. Sasa mnaona sasa. Kama maana yako ulikuwa unamaanisha nini? Na kabla niseme hivyo ulikuwa unamaanisha nini? Tuna group already lakini bado kuna group nyingine inataka ifomiwe tena bila mimi kuwepo. Ukisikiliza hapa, Punisher alikuwa anajaribu kunielewesha. But mimi hapa Boskani naika masikio magumu. Punisher kunaonyesha kwamba huyu mwanamke ikiwa ameturuka kipetropetro na ushahidi mpaka mauleta. Boskani wewe ni nani? Akajaribu kunielewesha lakini tayari kwa sababu nimeshajengewa chuki. Huko mbeleni ndo mtasikia mambo. Nishajengewa chuki ambacho yani nikimwangalia huyu Punisher naona hata nimpige pasi ya meno ya mruke yani. Na ndio maana sikuwa najaribu hata kumpa nafasi ya kuongea yani.
Nishaambiwa namna ni mwizi, yuko pale because of moja, mbili, tatu, nne, tano. Mpaka mtakuja kusikia namna ati tunaongea eti tunda kwa grupu ya watu watatu. Ila panapanuma sana mpaka leo. Mimi nimezunguka dunia. Nimeishi Korea, South Korea, nimeishi India, nimeishi Pakistani, nimeishi Dubai, nimeishi China. Ila maswala kuniambia niombe ruhusa kazini. Nyie watu. Naacha kufanya kazi yangu na nalipwa pesa yangu kila wiki, kila Ijumaa. Nafunga nguo zangu, naambia mwanamke nikunjie nguo. Naanda pasipoti yangu, naambiwa kesho safari inakuja. Naenda kujienjoy kidogo. Nani asipenda safari? Haki ya Mungu vya bure vinaponza. Mimi naye ni nani? Siku ambayo ikifika ndo najiandaa nitaondoka, mwanamke anambia mbona uendi kazini? Nimeshaomba ruhusa huko ya wiki nzima. Usijali. Nasubiri simu yoyote nitapigiwa hapa na naelekea airport. Subutu. Airport makacheta. Wewe. We. Sijasahau hiyo. We. Boskani fungua live na kuja safe. Fungua live. Koma. Boskani fungua live na kuja safe. Nakuja. Nakuja kuwatetemesha kidogo. Nakuja kuwaonyesha mimi ni nani. Lazima watanitambua. Mimi naye ni nani. Nakuja hapa. Nafungua live. Naanza kujienjoy. Guess what? Kumbe mtu ajaje na akaunti yake real amekuja na su. Yuko hapa anachora mambo anapokwenda. Mimi nakuja, mimi yuko wapi? Mbwa amepotea. Nahangaika. Wewe unaniambia nifungue. Anyway, Mungu wangu dunia. Ona maneno, hayo maneno ambayo nimekusaisha. Usijasema tufungue grupu. Ulisema tufungue grupu nyingine. What's going on? Mimi nilisema tuzungumzeni haya maswala kwa sababu bustani hawezi isa lenjiti. Isi ogopi wana. Staki message ya mtu yoyote, staki group ya mtu yoyote kwa WhatsApp ama kwa nini, kwa sababu nimeona kuna bala. Nimeziona. Ila, narudia tena, katika maongezi yote ambayo tumeongea sasa hivi, mimi ndio victim namba moja. Nimeshagundua hilo. Sababu inabda kumbe inawezekana tutaongea baadaye. Please. Sababu end of the day naonekana mimi niko sema boss taki sasa si napigwa vita baridi ambayo mimi sielewi sasa. Ndio mimi nasema boss na mimi nasema pia hapa. Kuna sudo, hata jana kuna sudo imekuja kwangu pia imeandika kitu na imevaa ile badge ya Empire nitawatumia. Kuna sudo zinaenda ziki instigate maneno na zinaonyesha ni sudo za watu wako kwa Empire ndani, na sikosei nikisema hivyo. Uwezi sema hivyo kwa sababu una uhakika makosa mtoto zaandika. Sasa kama wewe unasema kama account yako mtu alikuwa alichukua akenda kaandika ndani yako na ukataka kufasiri. Vipi sudo? Mtu mwingine panisha kasoro dada zangu wenye tu. Mimi nyumbani sisi wengine na family. Nimepiga simu na nikaambiwa ni nani alikuwa na simu yangu. Sisi tumekubali kwa maneno yako. Natoka tafadhali. Ngoja dakika moja. Nitachelewa na gari itanini. Please, nitachelewa, tuongee baadaye. Kama mnataka meeting, tufanyeni nikiwa kwa nyumba baadaye. Sasa hivi niko busy. Mimi kwa upande wangu mimi nimetosheka. Nimetosheka uzuri. Sijawahi kuzungumza. Let me stop. Kwa mlichokisikia hapa, mtasikia namna. Utasikia namna ni kama uslave fulani hivi. Uslave fulani hivi. Yani, jamba. Yani, hizi rules zilizopo hapa, hamwezi mkaelewa kwa sababu hamkuweko. Unajua hizi part 1 na part 2 zinapoelekea, ni vitu viko nani. Part 4 na part 5, unajua nilipanga nikaandika. Ni kubaya zaidi yani. Sasa basi, mwanamke wa King yuko hapa TikTok. Sizungumzi kwa ubaya, simtukani mtu. Anaitwa
Loyal Baby 1999. Mke wake mdogo mimi aliwahi kunitafuta na sijawahi kumwambia mtu yote wa Empire. Nina ushahidi wa kila kitu. Akanitumia vitu kibao. Ndani ya vile vitu alivyowahi kunitumia, nikaja kushangaa how come peji za udaku zimejua hayo mambo. Kumbe mwanamke naye anafuatilia. I don't know what's going on. Sijui. AKA Lollipop. Kuna kipindi Nyakua aliwahi kusema akaunti ya mdaku Pilot imeposti picha na vitu vingine. Picha za Rosso na mtoto wake akiwa ndani. Hivi ni vitu ambavyo ni privacy. Hakuna mtu ambaye anataka kuvipata. Aliposti TikTok drama and Kush na hiyo akaunti nyingine hiyo. Usiku wa manane, sijui awa la zedi, Shiro ulinipigia simu ukiona haha. Ngoja nilete evidence. Ulinipigia simu ukiona haha. Nusu uzimie, roho umeshika mkononi, ukaniambia Busken, em check hii account. Imeposti King Rosso. Nye ambao mnasema eti Rosso simjui. Najua mpaka tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi ilipotoa kila kitu. Nilipewa kila kitu. Nimepozi. Boskani pozi. Nina nimepozi wapi? Hamnisikii? Hamnisikii? Uko sawa. Tunakusikia. Uko sawa. Unanisikia? Uko sawa. Yes, uko sawa. Mimi naye ni nani? Kama kutenda wema nilitenda. Lakini hukuenda kumwambia bosi wako ambaye ni Rosso, hukuenda kumwambia kwamba mimi ndio nilifanya hiyo kitu kwenda kuondoa hizo account. Ushahidi huo hapa. Let me check. Ulinitafuta usiku na kula niko na mke wangu tuna starehe. Usiku. Nikasema kitu gani kinaendelea ya Rabbi Salam? Na ukaniambia hautaki kingi ajue chochote kuhusu hayo mambo. Hutaki ajue. We Anita, unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Baki hapo chini, hiyo nafasi baki empty. Mpaka Ankusha kaandika, why my account keep disappearing? Kwa nini? Akaunti zangu zinapotea, ni watu gani ambao wananiripoti? Kwa sababu tunasema ukweli, tunaposti vitu ambavyo ni vya ukweli. Hii account ya kwanza ya Ankush. Let me nipunguze mwanga. Ankush ndo aliandika hivi vitu. Hii account ilifungwa. Boskani nilicheza kama mimi. Nakupa tu ukweli. Sitaki mtu mwingine aje kuingia kwenye mitego kama hii. Usiwe chini ya mtu. Bora ubaki peke yako. Rafiki wa kweli ni Mungu. Ikaja akaunti ya pili. Akaunti ya pili ilikuwa ni akaunti ya TikTok drama. TikTok drama mimi namjua. Akaposti. Alivyoposti. Kwa sababu ukweli unauma. Mambo yakawa ni mengi. Kilichofanyika, let me show you.
Kilichofanyika ni kitu gani? Nikapigiwa mimi, nikatafutwa mimi. Nikamtafuta TikTok drama, nikamwambia toa hizo post. Kwa sababu muhusika ilikuwa zinamkera sana. Hakusikia. Akaunti ikaondoka. TikTok drama ambayo ninayoongea ni shahidi anajua kila kitu. Siku ambayo sasa nakuja kusumbuliwa usiku nikipata starehe zangu na mke wangu ilikuwa ni siku hii hapa. Shiro huu ni wewe. Mwani nilivyokusave, nimekusave Shiro wa Rosu. Sawa ati. Wewe uliniambia kwamba Kinga amepostiwa mahali na mtoto wake, it is very dangerous na kila kitu. Kwa namna. Nani fungua kamera then ufunge Mahir. Network yangu itakuangusha. Tayari kwa sawa. Kwa namna nilifunga tena. Kwa namna nilikuwa niko sawa. Niko najua yani niko na watu najua unakwambia siku zote yani pigania rafiki yako hadharani au ametenda mabaya au mazuri mpigania hadharani mkosoe private. Shiro ulinitafuta mimi. Nikaenda nikaangusha hizo account. Na hiyo muda kwa pilot mimi ndo nilifuta hizo post. Kumbukieni hata Wema. Na nikakukumbusha haya mambo kama haya usimwambie King. Sababu wa watu sije kapata nani. I do the best. Mengi hakuyajua but ulikuwa unayakalia wewe ndio nda kusema kwamba umeyafanya wewe. Kuja ukatae kama sio wewe huyo ulionitumia. Kama sio ulionitumia hii kitu, kuja ukatae mimi nitaposti. Sasa hiyo ilikuwa kideo ama ilikuwa picha tu? Haujakaa hujatulia. Ilikuwa picha ama ilikuwa kideo hicho unatuonesha hapo Boskan? Maana hatujaelewa. Yule mwanamke mke wa Kinga alivyonitafuta mimi. Naam. Kwanza vitu alivyonitumia mimi mwenyewe niliogopa, nikakaa pembeni. Niliogopa. Alinitoa vitu kadha wa kadha wa kadha. Si mimi ndo nilikwambia Shiro Wesu ulisema kwamba watu wa mjui Rosa, nikaja nikakueleza kipindi kile Jaylo alipokuja umefungua live kama King Rosa wewe na wewe ulikuwa ni wewe Shiro. Jaylo akaja akasema happy birthday my king na kila kitu, akatuma universe, akatuma na lion kwa roho yako chafu, roho ambayo si ya upendo. Na Jaylo baadaye atakuja kujisikia kwa namna ulivyomuongelea. Ulienda ukamute Jaylo comment yake na ukazima live. Na dada watu ametoka kutuma ametoka kutuma universe na lion. Ungeacha basi atakajienjoy hata kama haina haja. Una mute message ya mtu iliyoweje yani? Kulikuwa kuna haja gani? Kulikuwa kuna haja gani? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wewe ndio ulimute comment ya Jaylo akimtakia King Rosso happy birthday. Japo pia yeye alisema kwamba happy birthday lakini Rosso hajazaliwa mwezi wa tatu. Pia nyi ambao mnasema mnamjua, hamumjui. Mmeishi na mtu lakini hamumjui. Hakuzaliwa mwezi ambao ulituma universe na hiyo nani. But ile comment uliyoandika pale na live ikafungwa ilikuwa ni Shiro sio Rosso. Shiro kuja ukatae kwamba sio wewe ulinitumia. Mimi nakuja kushangaa wewe ulijuaje. Ukaja ukanifuata inbox. Wewe mwenyewe. Ukanambia Boskan, hemu fatilia hii akaunti, fatilia. Nikakuficha kukuambia kwamba tayari nishatumia vitu vyote.
hii ya lollipop ndakuwa pilot nimekuona hapo chini. Unajua ninachokizungumza, kama nasema uongo utasema. Wewe ndio nilitumia picha ya King na mtoto wake. Sitaki kuonyesha hapa kwa sababu King haji, yani ni vituko tu nilivyoviona, lakini hajawahi kunikosea, ndio maana siwezi kumcharaza au kumtukana. Ila nimejionea vituko ulivyonionyesha wewe mwanamke. Nilijionea vituko vingi. Uje pia ukatae. Watu wa Empire wako pamoja, wote wako pamoja. Then wakina Misti wa watu wa nani, wakina ngoja niangalie hii nani kwa hapa. Kuna Roo hapa, kuna Paps, kuna Misti, Lady B, wakina ni watu wengi hapo. Unakuja kuniambia namna utafanya chini juu. Misty lazima aondoke kwa sababu ipo chini chini ya Punisher. Na hii kundi la kina Lady B na kina Roo, mpaka ukanitumia evidence hii hapa. Kuja ukatai ni post. Unanieleza namna sitaki ku interact hawa watu. Nikae pembeni. Lazima tubaki watatu. Sasa kama kweli mliform watu mkawatengenezea mpaka badge, kulikuwa kuna haja gani ya kuwazunga tena mnawapiga vita pembeni? Mnawapiga vita pembeni, hamuwataki. Huku mnawachekea, huku hamuwataki. Ini nini tena? Mpaka kuja ukatae, kuna gifta mkubwa. Kuna gifta mkubwa kwa Mwakio ambaye alikuwa anatumia jina 007 Bond 66. Alikunyima usingizi usiku na mchana. Kwa sababu linaambia Boskani, chochote nitakwenda kuja kukuambia, ujue nimeongea na King, ndio maana nimekuja kwako. Ukaniambia kwamba na huyo gifta alikuwa 0 followers 0 following. Ushahidi huu hapa. Ukikataa nitaposti. Na huyo ni Mwakio na kila kitu. Ukinieleza unajua kila kitu kuhusu hii account. Hawa wanawake ni wachawi. Wanakusanya pesa kwa pamoja ili mradi waonekane wana pesa, wajichangisha, wanakuja kurusha, wanajirushiana malaria na kila kitu. Ujumbe mkubwa, ujumbe huu niliupata kutoka na Kuni saliniambia na mimi nitengeneze sudo kama hiyo hiyo, niwe na gift watu. Na Mwakio ndio iko behind the tent haya mambo yote. Kila kinachofanyika kwa Mwakio yote nayajua kupitia Ukunisi. Kwa hiyo ndani ya masaa kadhaa utagundua kwamba hii account itabadilisha jina. Sasa haya mambo ulikuwa unaniletea nini mimi Kani Otis? Ulikuwa unaniletea nini? Kama wewe sio mgonganishi, hautaki, unataka vita TikTok kila kukicha, kila mahali upo kama Safaricom. Ushahidi uko hapo. Ukikataa nitaposti. Wewe nani uki Anita, ukianguka tena usipande tena hapa juu please. Sipendi kusumbua vidole vyangu. Wewe nani uki Anita ukianguka. Haya. Ndio chanzo cha kukusoma tu kujua wewe ni mtu wa jizane gani. Una yani hapa nakuja kukueleza mnatakiwa kulipa deni la watu la ule Mnigeria alikuja jana hapa. Uje ukatae kwamba huyu sio wewe, mpaka unaona hapo nimekutumia namna Mnigeria anavyokutafuta. Ushahidi wote uko hapa. Ukikataa nitaposti. Mnigeria ambaye tuliungana mimi na wewe na King, King akakaa pembeni na akakuachia kazi wewe, tukaenda tukamtafuta, na nia ya kumtafuta ilikuwa tumnyime mawasiliano Punisher na huyo Mnigeria, ubaki wewe. Punisher aondoke kwenye pili, kwa sababu huyo Mnigeria tusinge, bila Punisher tusingemjua. Nisema kweli mpenzi wangu, kweli mpenzi wangu. Tukamzunguka Punisher mpaka nikaenda Instagram huko,
nikamtafuta kaka wa watu mwezi wa 12, nikasema jamani, ukaongea naye kivyako vyako, kanambia Boskani sitaki uongee na huyo mtu. Jamani, na huyo jamaa hapa TikTok yupo, anaitwa Lovely Boy. Huyo jamaa ambaye anatudai, anatudai si matajiri, anaitwa Lovely Boy. Ana baji fulani hivi. Ukiandika Lovely Boy tu hapa TikTok utamuona. Alitengeneza baji nzuri tu. Mimi mwenyewe sasa ambaye nimeenda kumleta kumtoa huku, nikazungukwa, nikaekwa pembeni nisijue kinachoendelea. Nisijue kinachoendelea chochote. Yaani ushekuna mleta mtu afu wewe uliomleta unaekwa pembeni. Mwingine anachoki dunia ina mambo yenyewe watu. Hii dunia tembea uone. Wakaanza kuongea mambo yao pembeni. Tangu mwezi wa pili, leo ni mwezi wa nne. Jamaa huwa anatuma message asubuhi, mchana, jioni. Kwa namna ulivyokuwa na uchu wa pesa ambazo si za kwako. Mpaka kingi mwenyewe niliwahi kumwambia tulipe deni la watu tusije tukadhalilika. Anayekupenda siku zote anakuambia ukweli. Huu jamaa deni lake ni la muda mrefu na pesa ni pesa kidogo sana. Lipeni deni. Kingi akanambia Shiro atamaliza hiyo kazi. Tangu kipindi hicho mpaka leo, Shiro unamzunguka huu jamaa, hutaki kulipa deni. Kwani pesa ni za kwako my friend? Ikiwa watu matajiri sisi tuna uwezo wa kurusha lion 200 kwa pamoja, lion 50 kwa pamoja, tukalipia watu matanga na kila kitu, kulipa $600 ni pesa? Na nyinyi ambao mnanalyze, mbona hamu, yani nyinyi nawaangalia tu, muda wenu upo. Na ndio msinipigie, subiri nipe dakika moja, nipe dakika moja nakurudia, nipe dakika moja kidogo, nikurudie dakika moja. Vipi? Tulipe madeni. Hakuna leka milika ni kweli. But end of the day, kutolipa deni. Na ndio maana mwisho wa siku, mzigo haukuangukia wewe, mzigo unamwangukia Rosso. Mpaka namba, King Rosso akamtafuta ule kijana, akasema, hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa. Na ukapewa go ahead ya kulipa mpaka leo, ndio maana ule Mnigeria alikuwepo jana hapa. Alisema nataka pesa zake. Jamani, matajiri sisi tulipe pesa za umu Nigeria. Awache kunisumbua Instagram. Akanitumia receipt hii hapa. Okay, receipt hii hapa. Mpaka message ambazo Mnigeria anakutumia hizi hapa. Una blue tick, unakimbia. Lipa pesa za watu. Pesa si za kwako. Pesa ni za tajiri. Wacha kungania. Majina ya watu yanachafuka kwa ajili watu kama nyinyi. Hiyo ni ya kwanza. Receipt. Hii hapa. Invoice ya majina yako na kila kitu. Ulivyomwambia. Hii hapa. Na jina lako hilo hapa. Lipa deni, my friend. Iyap, lipa deni. Sitaki matatizo na watu. Hivi ni vitu ambavyo mtu ananiambia ulinitafuta wewe, ulikuwepo, watu mlipe madeni. Haya, narudi tena huku. Okay, tunarudi huku. Hii ya Sale sitaki kuongelea leo. Sale ni ndugu yangu. Sitaki kuzungumza. Hii itakuwa ni pati ngapi huko? Watu walipe deni. Ndio maana siku zote nikasema, aheri ule ugali na dagaa ukashiba ambao ni halali yako Mungu amekupa, kuliko kutamani
chapati na nyama vitakavyokutoa roho. Vitu kwa ground ni tofauti. Watu walipe deni. Ukaja ukaniambia hii hapa. Ushahidi huu hapa. Ili kwani live ya Nyako. Ushahidi huko hapa. Nyako alipata matatizo, niliwaeleza jana, watu wengine leo mkaleta utani. Niliwaeleza jana, hii TikTok mambo ni mengi masani machache. Vita kubwa nilopigwa mimi ni kwa napigwa mimi ndani kwa ndani. Eti kisa simpigi vita Nyako si mtu. Yaani unajua ninavomkanyaga Nyako na kila kitu wao ndo wanaenjoy. Which is mimi nilikaa pembeni pita kio na kafanya hiyo kazi. Na yeye alikuwa anawakera sana. Sasa hapa Nyako aliwahi kupata mtihani kutoka shule ya mtoto. Si mtoto alikuwa amekujaje amekuja kwaje yani. Akaja live analalamika si imekuwa hivi wala vile. Akajitokeza Gabi na The Best TV. Wakaanza kugift. Guess what? Boskan Atis Otieno. Na kurupushwa haraka haraka. Uko wapi? Kuna umeona kinachoendelea naambia kitu gani? Umeona kwa Nyako? Twende bwana tukajipitisha pitisha huko atuone. Nikaambia mimi generali Nyako tunaheshimiana lakini sitoenda. Eti twende tukajipitisha. Ushahidi ninao hapa nimeonyesha. Eti utafly hivi na wewe fly na wewe ukafly. Tukishaingia pale atatuona. Akituona wataanza kutuabudu. Wataanza kutuabudu. Karudi. Nikasema kiroro nikasema hii si attention sika hii. Nikaongea. Nina ushahidi wa haya mambo yote mpaka ya maongezi. Unajua ni kwa nimeona mbali. Naona hapa bila ushahidi mbeleni kitaniramba. Asa wewe ende tu kwenye live ya mtu tu upite tu akuone. Mtu ambaye mmekosana. Nikaambia sasa kwa hiyo tunaendaje sasa? Mimi kani utisi. Tunaenda tuingie tu from nowhere. Bila kurusha chochote kitu. Wenzako akina Gabi na TV si TV gani? Wote wanarusha vitu. Eti hatutarusha kitu. Nikaambia subutu mimi nijikute nikiingia kwa Nyako afu nisitume kitu na ndo na tuko na matajiri tu kwenye grupu kubwa. Nilikataka tukatwa lakini tukapelekwa by force. Mungu si asumani, alhamdulillah. Tulivyoenda kufika huko Nyako naye ni nani? Alitupiga bloku za matako. Alibloku kila takataka. Kia Mungu bwana umjaluo yumi. Anaambia boss kwamba mimi simuoni. Nikaambia alikubloku mwingine naye. Mimi naangaika simuoni. Nikaambia tayari kimeshawaramba. Mimi nikiangalia huku Nyako mimi namuona. Kaambia alhamdulillah nimepumzika. Yaani grupu kubwa ili tujipeleke kwa Nyako ghafla because of attention kuharibia Gabi na nani na Best TV wasionekane, ituonekane sisi na hakuna kinachotuleta. Tu Mungu ushindwe. Uzuri nilikuta tumepigwa block nzuri takatifu. Nikasema amen. Amen. So nikagundua wagonjwa tuko wengi. Ukikataa ushahidi ninao hapa. Aya. Kuna hii account siku hiyo wasichana wa Gulf ambao walikuwa kwenye hiyo group. Yale yote niliwaambia waliongea yote kwenye hiyo group yalikuwa ni kweli. Hao wasichana wa Gulf walivyokuwa kwenye hiyo group na King walikuwa wanaishi kwa amani vizuri tu. But alipoingia jini kisirani tu. Jini kisirani alipoingia tu kwenye segemnege mambo yote yaliharibika. Mambo yote yaliharibika pale pale. Sasa hapo wanaongelea hayo mambo. Guys, mke wangu alikuwa ametanua miguu hivi. Ilikuwa usiku wa manane. Wanaita usiku sakos. Ametanua miguu hivi. Mimi na midomo yangu hii hapa niko nakula. Nilikuwa na kinyonya,
na kiinua na japo cha wazungu ni tofauti na cha Waafrika. Cha wazungu kinapinda pinda hivi, cha Waafrika kimesimama. Kwa hiyo kile nakivuta kama navuta ice cream taratibu hivyo hivyo, napigiwa simu nikastuka. Nikasema why? Nikapokea, alinipigia simu ni wewe mheshimiwa. Ukanambia huyu beautiful smile si namna gani, ushahidi huu hapa. Na account ya beautiful smile nili unaiona hapa, ushahidi huu hapa. Wakiwa wanazungumza masuala ya kwenye hiyo group namna gani, mimi ndo nilifunga hiyo live isiendelee. Nilifunga hiyo live isiendelee kwa kuprotect. Naomba tu mnakumbuka. Hii siongee kwamba ndo maana situkani. Naongea ili mradi watu wengine wasije wakaingia kwenye mkumbo kama ambao niliingia mimi. Mimi Boskani sina njaa. Lakini nilijikuta nimeingia mahali na nikabaki. Akili yani power yangu yote ikapotea ikaenda under chini ya mtu yani. Angalia namna ninavyoacha kinembe kukinyonya. Naenda kupokea simu ya kunipeleka TikTok kwenda kusikiza kinachoongelewa kule ili mradi akaunti nifunge hiyo live wasiendelee na maongezi. Raf, nikiwa nimefikia hapa kwa sababu bado party ni nyingi, nafikiri audio umeisikiliza, mengi nimeongea, na kupatia mic then utaniambia niendelee nilipoishia. Sawa kabisa, nadhani mnanisikia kwa njia ile safi. Mnanisikia. Kabla hujaongea, ngoja ni join ile account nyingine ili nikusikie, hii sisikii chochote. Ngoja ni join nikusikilize kwa umakini. Okay, sawa sawa. Hii sisikii chochote. Ngoja ni join nikusikilize. Hapo chini mnanisikia kweli? Mnanisikia hapo chini? Iko sawa, iko madawa. Okay, sawa sawa. Nafikiria kufikia hapo kila kitu kiko wazi, kiko wazi kabisa. Shiro ametoa mpaka picha za mfalme hapo tumeona. Shiro ndo mgunganishi wa kila kitu. Awamu bado kubwa tu, ni kubwa zaidi. Ni kubwa zaidi na bado tuendelea kudekwa dekwa tujue mambo yako namna gani pale. So as we are waiting, Boskani endelee kutuandalia mambo alivyokuwa yanachemka kule kwa Empire ama Royal Family. Labda nichukue microphone niende kwa mtu mwingine huku tukiendelea kutabakari ama kutafakari yale ambayo tunazidi kupewa pale. Kwa hivyo tuendelee kutaptap pale, tuna share live tukiendelea kusimulia simulizi tetezi kabisa. Maki hapa ni reality facts, hakuna matusi. Kila kitu kinabwagwa kiunaga ubaga. Microphone moja kwa moja kwako Boskani. Kuna mtu anasema Boskani mute. Nimemute account moja huku, mimi naongelea kwa generali huku. Si mnanisikia vizuri au inawaumiza masikio? Tunakusikia vizuri. Generali ndio sauti yangu inapotoka. Hii main account nimefunga sababu sisikii kitu. Sawa, ipo sawa, haina noma. Raf, moja kwa moja umerudisha mic kwangu. Nasikia kwa namna voice ulivyoisikiza au recording umeisikia. Umesikia ni namna gani yale mambo ya jana ambayo tulikuwa tunazungumzia, ambayo leo watu wameanalyze wakasema ni uongo na vitu vingine. Evidence imekuja, nafikiri umesikia maongezi yaliokuwepo chini ya maji, vita ambazo zilikuwepo nafikiri umezisikia, mpaka namna nilijaribu kuelewesha kwamba hii empire tumeambiwa na king kwamba empire ni lazima iwe neutral. Mwisho wa siku hawakunisikiliza, kila mmoja kanapita njia yake. Kuna echoes inatoka wapi? Asa ni kimute account. Okay, ngoja niongee then. Ni kimute mtu ni
So ukiangalia namna wale ambao mmejifanya analyze, mliko mnalyze vitu mnasema uongo namna gani kila kitu. Sasa subirini mpaka mchezo unafika mwisho. Hii yote sijaileta au kumchafua mtu, hapana. Nimeileta imradi TikTok ni kubwa sana. Isitokee mtu wa aina yoyote akaingia kwenye mtego kama ambao niliingia mimi na watu wengine wote yani. Ni bora ukabaki kivyako, ukasonga na maisha yako yani. Bora pilau nyama kuliko kutakabiliani yenye viungo mbalimbali mwisho wa siku vikakutoa roho. Mute generali. Kurafu hapo umesha sikia. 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 Nafikiri umesha sikia kila kitu. Nataka udadavue vizuri yani. Nataka udadavue vizuri kuhusu namna ulivyosikiliza hiyo nani, ulivyosikia kuhusu kuhusu hiyo audio ambayo nimeleta mezani. Usikilize, nataka umeshasikia kila kitu, nataka udadavua hapo ili na mimi kama kuna swali utaniuliza niweze kukujibu yani. Kipaza sauti kiko kwangu eh? Sasa pale katika ile maongezi yenu mko mnaongea, ilikuwa pale vita ni baina yako Pansha na Shiro kwamba mnataka kutoana katika migrupu, wotolewe kwa grupu hili waenda wakaunde kigrupu chao, na vile vile pia Pansha katolewe pale. Wakati wa hicho kipindi, je, huyu bwana Bwenyenye alikuwa wapi? Huyu tajiri. Ortiz, generali Ortiz, generali Ortiz. Bosi Kani upo kwenye mute, atukupata. Sorry. Thank you. Umeuliza swali zuri la Fumuli. Unasema mkubwa tajiri alikuwa wapi? Okay. Mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika yote kwa mujibu wa sheria. Mwanamke akiongea, akija kuongea ni sawa sawa, mwanaume ndo ameongea. Sometimes ukua una uwezo wa kuongea na mwanamke na mwanaume yuko pembeni anasikiliza. So tajiri alikuwepo, anasikia kila kitu. Tajiri anajua kila kitu kwa kinaendelea Rafumuli. Lakini generali Ortiz, mio Anita naongea. Mandisikia? Hata huyu huyu boss tunataka kumjua. We want to know him. Tunataka kujua huyu Loso ni nani. Bona anaongea chini ya maji? Oh. Loso ni binadamu kama wewe. Of course ni binadamu, but bona anaongea chini ya maji? We want to know him. Mungu wangu. Rafumuli ndo iko Rafumuli hem control. Loso ni binadamu kama wewe. Umenielewa vizuri? Aya, ndio tusipoteze chai. Anita kaa hapo chini usikize, alafu baadaye nitakupandisha. Manake ukipeleka hivyo itakuwa sasa tunapiga story za kininio za yeah, za abnuasi hapa. Tuko katika mtaratara. Kaa hapo chini. Unataka kumjua Loso umpeleke wapi? Na tutafikia hapo, manake awamu bado ni nne. Bado zingine nne zinakuja. Kaa hapo chini, usijaribu kutuletea uzee na uzembe. Unarukia, unataka kuuliza kwa nyanyako ni wapi na fadhe yako mbele. Unangangana kwa shosh ni wapi, na unaona mnaandamana kwa safari moja kwa moja. Sasa wakati bwana Boskan, wakati huo mlikuwa mko tajiri alikuwa anajua, na wakati mnakorofishana, tajiri alikuwa anawapigia simu anawaambia namna gani? Kwani ulikuwa mpigii simu ukamwambia, ah, mbona hapa bosi sioni kukienda vizuri? Shiro anasema hivi, Pansha anasema hivi. Hapo abuguzi hapo. Nilikuwa nafanya hivyo hasa sana tu. Naambia mbona mimi nachanganikiwa, kwa sababu ukiangalia mambo mengi nyakwale kwa kiongea alikuwa anagusa panapo na Mwakio, by the way.
hao watu wawili walikuwa wakiongea kitu, mimi nakiona ni ukweli. Mimi napenda kusikiliza Rafumuli. Then nikisikiliza nikiona kina ukweli ndani mwake, lazima nigeuke nikawafuata watu wawili. Hao watu wawili nikiona ni, siwaelewi, namtafuta mkubwa muhusika. Mkubwa muhusika yeye kazi yake ni kueleza kila kitu kiko sawa, usijali, mambo ni hivi na vile, but ile mambo ya chini yani. Yani unajua mtu ambaye asiongea asiongea sana, ambaye haongei sana hadharani, unajua chini ya maji anaongea sana zaidi yani. Kwa ina maana mimi nikwenda kulalamika, mwisho wa siku nikishalalamika wanakaa kikao yani. Wananitafuta, wananitafuna kama biriani na huyu Mtanzania vipi? Ndio hivyo. Boss Kani, kwa kifupi ulikuwa unafanya ujasusi na shughuli za ujasusi kwenye Empire, na ikawa kwamba Shiro ameona kwamba wewe ndo mtu ambaye anaweza tumia, maana akipata support yako basi amewahi kuwa ndo kielelezo kwenye Empire au vipi? Ah, siwezi kusema ni ujasusi. Mimi nikiingia mahali naingia na mguu wangu mmoja kwa mapenzi yote, bila kuangalia huu ni mwema au ni mbaya. Nimeingia pale alionitambulisha kwa wale watu ni alikuwa ni Nyako. Na ndio maana ukiangalia Nyako alikuwa kilalamika mara kwa mara. Huyu kwa sababu kweli nauma, ukiangalia pale Nyako ndo amenikutanisha nao, mwisho wa siku wamemwacha, mimi ndo nikabaki nao. So kulalamika kwa Nyako pale mimi sikuwa naichukulia, sikuwa naipa nguvu sana, kwa sababu nilikuwa naamini, nilikuwa naamini Nyako anachilalamikia ni ukweli. But sina cha kufanya kwa sababu tayari nipo under control ya mtu mwingine. Na ndio maana alivyokuwa analalamika sana, akilalamika sana, mimi nilikuwa natumwa nishambulie, kwa sababu nikishambulia ndo starehe yao. But at end of the day mimi nilikuwa napuuza hiyo kitu, mpaka wananikalia vikao chini ya maji. Huyu si wa kwetu, huyu ni bado ni mtu wa Nyako, amekuja kutuchunguza. Lakini roho yangu, kuna vitu ambavyo hata kwenye haya mambo sitovileta kwa heshima, niliwahi kumheshimu mtu yani. Ila madeni tulipe, tusahau kulipa madeni. Umeongelea swala la kwamba Boss Kani, umeongelea swala la kwamba bibie bwana Rosso ambaye umemwita Royal Baby 911 kwamba kakutumia message fulani pale na kakufahamisha kila kitu. Thibitisha tafadhali kama inawezekana. Sio message tu, alinitumia na ana follow watu wangapi TikTok? Huyo mwanamke nilivyofuatilia, kwanza nilipata mapicha picha kibao, ninayo hapa. Vitu vingi kibao. Mpaka matarehe ya kuzaliwa na vitu vingine yani. Na huyo mwanamke anamfollow Nyako kama hajui, yupo huko. Na anafollow mwanamke mwingine ambaye sitaki kumtaja jina hii TikTok. Ni mke mdogo, ni mke halali lakini mke mdogo yuko. Kipindi ambacho anakufahamisha mambo kama hayo, mliwahi kuwa na maongezi kwa simu ama kwa arafa, kumaanisha wazi kwamba kwa text and everything, na alikuwa anakuzungumzia nini haswa kuhusiana na royal family? Maanake lazima angekujua, maanake mume wake alikuwa kesha mfahamisha kwamba wewe ni mtu wake wa mkono ama wewe uko chini ya Rosso. Emyo, vunja kauli yako ya mtu wa mkono Rafu. Rafu, nikifungua kitabu changu cha maisha yangu hapa TikTok, wanaweza umbali na mambo tunaonyesha kwa internet, but sis, mimi sio mtu wa mkono kwa sababu maisha yangu ni mazuri. Nina kila kitu ambacho ninachohitaji kwenye maisha yani. Watu wa mkono ni watu ambao wanategemea. Naomba niondoe hiyo kauli ya kwamba mtu wa mkono, lakini kuite kada ya moko KYM. Thank you. Haya, kauli umeshaiondoa, asante sana kwa kuondoa hiyo kauli. But at end of the day, maongezi yalipozidi, huu ni nani? Rafu, M control guest huku chini. Sawa, endelea. So kilichokuwa kinaendelea pale sasa, ule mwanamke alivyoletea mambo mengi, alikuwa anaongea na hasira, alikuwa anaongea vitu vingi, ananipa information mbalimbali, akanitumia ushahidi wa kutosha. Sasa mimi nikaogopa
kwa mambo niliojionea kwa hiyo inbox ya huyo dada, huyo shemeji yangu, mimi niliogopa nikasa, siwezi kumfata bosi wangu ni mweleza ya mambo. Hata wengine. Bosi, kabla ujendelea, nimeona comment yake Meru Priti anasema kwamba hiyo account ipo juu si ya kwake. Kwa hiyo sijui kama... Confirm Shakaola. Aya, nimesha iblock kwa sababu inakuja hapa kunisumbua. Kumbe sio. We, isha iblock tayari. Naomba ni control, hiyo guest. Maka na kuna video nawaangalia. Naomba ni control. Maka nilikuwa nishaangalia nikashindwa ni gani. Twende kazi, endelea. So alivyonitumia hiyo vitu mimi sikuviona ni vitu vizuri, nikabaki kimya, but information zilikuwa ni nyingi sana, but mwanamke alikuwa anaongea na hasira sana kana kwamba labda kuna maugomvi huko manyumbani au kuna kuachana au kuna vitu haviko sawa. Kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye maisha ya kawaida yani. Sasa mpaka mtu analeta picha za ndani. Watu kifamilia hakuna mtu mwingine ambaye anatakiwa kuwa na hivyo vitu isipokuwa mtu ambaye unaishi na yeye yani. Na kuja kushangaa vimepostiwa na udaku pilot si namna gani. Nikamkuta yule mwanamke kule ana comment. Roy kaniuma. Mimi usiku ninaramba kinembe hapa, usiku wa manani napigiwa simu. Nikapewa evidence kwa simu na wao wenyewe wahusika ambao walikuwa ni Shiro. Umeyaona yalotokea? Emfanya kitu Boskani. Mimi nikaenda nikaangusha hiyo account. Shahidi ni mwenye hiyo account anajua. Niliondoa hiyo post, akaiposti tena nikaiondoa. TikTok drama kaeka nikatoa. Mbona mnanisumbua? Mimi steam namshusha tena eti sio yeye. Mimi na control, mimi nimemtoa si yeye. Mimi nimetoa. Moderators wengine wote tafadhali wacheni kupandisha watu kama mwajui. Let me do it. Guys, let me do it. Nambaki naangalia levels, naangalia kama pia ni friends huku na nini na nini. Wacheni ni control. Ama moderator mmoja, huyo Zamza mwako wapi? Atupandishie mwenyewe. Okay. Huyo alikuwa si mambo. Tuendelee. Oh, thank you. Kwa mambo akawa ni mengi rafu, niliogopa kabisa yani. Lakini nilikuja kupata ushahidi zaidi mpaka aliponifuata Shiro. Shiro hajui kwamba mimi nishapata mambo mengi kutoka huyu mwanamke. Akanitumia, akaniambia nenda kadini na huyu mama. Lakini hakuniambia ni nani. Lakini chini ya maji mwanamke ameshajitambulisha kila kitu. Akanipa ushahidi na mapicha kibao na mavideo mpaka pasipoti ya muhusika ndo nikaamini. Umeona rafu? Kwa mambo yalikuwa ni mengi na kupata. Mambo yalikuwa ni mengi masani machache. So kwa wale ambao wanasema hata Boskani amjui Rosso, mimi nawaangalia tu. Kumjua sio deal. Mimi nilikuwa pale, nilikuwa namheshimu. Na mpaka sasa hivi siwezi kuongea hapa eti namtukana, si namkosea heshima, hapana. But ninachokiongea ni ukweli ambao ni ukweli kutoka moyoni mwangu, na shahidi wa haya yote ni Mungu peke yangu. Siko hapa kumlazimisha mtu aamini kwamba anachokisema ni ukweli. Shiro alikuja akasema pale, kwa kina Mwakio kwamba akakwambia kwamba kuna account na jita 007 ama something like that ambayo ilikuwa wanaijua iko pale ndani, wanajua ni kina Mwakio wanahusika. Guzia hapo utueleze kwa mapana marefu. Maana Shiro alikuwa bado yuko kule ndani pia wakati ule Rosso anachamba. Okay. Nimekaa tu ghafla kwa sababu mambo mengi yako TikTok. Mengi ilifumwa ni part 3, part 4 na part 5, ndio mengi utayajua zaidi kitu gani kinaendelea. Ni kwamba huyu bibi halali. Mama kuku nishasema, mama kuku sio mbea. Mama kuku mnavomuona na mdomo wake ulivomchongoka kama birika, sio mbea hii TikTok. Shiro anafuatilia kila kinachofanyika hii TikTok. Ye kazi yake ni kurekodi, kuchukua screenshot na kumtumia boss. Ndio kazi. Yaani ni PA wa kila kitu. Sasa basi, kinachokuja kuniuma au kunikera ni kitu gani? Kwa Mwakio wana maisha yao na kila kitu. Mimi hayanihusu. Kila sasa nikiwa kwangu, hakuna kinachonihusu kwa Nyako. Hakuna kitu kinafanyika kwa Nyako, hawa watu hawajui. Nyako akijamba wanajua, akilia wanajua, kila kitu wanajua. Simu yangu imejaa vitu vya kunirushia mara kwa mara yani. Wananirushia vitu. Sasa mimi nakuja kurushiwa account hii ya 00007 James Bond.
Uone namna watu walivyokuwa na wivu, watu wanachuki, wana roho mbaya na kuja kuniambia kwamba hii account yeye na bosi wamefanya utafiti wakagundua kwamba ni account ambayo Mwakio huwa inamtumia malayo ni Mwakio. Haifollow mtu aina yoyote yani. Kwamba hiyo account huwa inamtumia malayo ni Mwakio, at end of the day wanataka kuonyesha watu kwamba wana magifta, yani kwamba hii TikTok hataki kuonekana mtu wa aina yoyote. Kiufupi, ana gift mwenzie isipokuwa wao. Kwa hiyo account wameifuatilia mpaka kuifuatilia, wanajua wanachokuwa wanaifuatilia. So utaona ni kiasi gani wanapea attention maisha ya watu wengine kuliko maisha yao yani. Haswa Yoshiro huyo. Na nimeleta ushahidi, mmeuona hapa. Wakibisha mimi nitakuwa na posting, nitapost. Sasa hii picha ya bwana bosi, hii picha ya mfalme, hii picha ya Rosso ambaye tumeona pale umeguzisha ako na madevu pale, nani aswa alikutumia? Ni huyo Yoshiro. Asante sana. Already hizo picha zilikuwa zimeshatoka kwenye mitandao. By the way, hata ukienda Google, kuna namna ukienda Google ukiandika itakuletea kila kitu. But mimi nilipata vya tofauti zaidi ambavyo nimepewa na muhusika ambao ni mke wake, ambavyo sijawahi kuvisha sehemu aina yote kwa sababu niko na mtu ambaye namheshimu. So nakuja kushangaa sasa, mtu ananitafuta ambaye ni Shiro muhusika, anambia Boskani kimeumana. Kimeumana vipi usiku saa hizi wewe ulali? Akanambia siwezi kulala, ni kimbikimbi. Mwanamke yuko kimbikimbi kuliko chupikitenge. Akanirusha kanambia umeona namna Kinga amepostiwa na mtoto wake, which is ni ukweli. Nilivyoiona nikastuka. Akanambia naomba ushughulikie haraka haraka kabla Kinga hajaona, maana akiona kitaumana. Boskani naye mimi mtaalamu nikaenda. Nilivyoona mambo yanavyokwenda nikaondoa hii account. Ilivorudi tena upya nikaondoa. Baadaye tena akanirushia account ya mke wake, lakini hakujua yeye alikuja kupretend kwamba ni kama sudo. But huyo mtu tayari nishaongea naye, ashanitumia vitu kibao. Nikamwangalia mwanamke anamchezea. Eti watu hawajui King Rosso ya TikTok. Wewe acha tu, sina namna gani. Hata huyo Jailo mtakuja kusikia baadaye yani. Hata huyo Jailo ana pretend na kuja kumwambia King Rosso eti happy birthday eti mwezi wa tatu. Nikamwambia tarehe ya King alozaliwa. Nilivyomwambia tarehe na mwezi, ule mwanamke alistuka akasema, "Kwani wewe Boskani ulijulia wapi?" Nikamwambia wachana mimi. So Raf, kila anayetuma money gani hapa? Ngoja nikuonyeshe mfano. Naam. Hata chupikitenge alipofunga safari kwenda kutuma money gun kwa wasichana ambao walikuwa kwenye team Galfo ambao walikuwa kwenye grupu ya King Rosso. Huko chupikitenge alienda karusha money gun kwa Tinted. Guess what? Yule mwanamke alikuwepo pale. Akachukua screenshot na record akaniletea, akanambia chupikitenge ametoka kutuma money gani kwa Tinted ili apate nini? Apate za ndani kabisa. Nikamwambia vipi? Akanambia ngoja nikurusheni, ngoja nikuonyeshe mfano huu hapa. Trigger, nitakublock. Usinipangie nini cha kuongea, ni niache yani. Welcome back, Kati. Au nitumie